transport in the area. The residents have attributed their poor living conditions to the poor state of infrastructure in the area. Now, according to the residents, they feel abandoned by the government despite their related or repeated appeals for improvement, infrastructure and essential services in the area. They have pointed out that the difficult conditions are exacerbated by the closure of the Mokowe-Baragoni-Kiunga main road and security measures aimed at protecting travelers from landmines believed to be planted by the Al-Shabaab militant group. Ni barabara ambayo inafaa kuchukua only 1.5 hours kufika kutoka hili mpaka Kiunga. Saa hizi nimeamka saa 10:30 na nimefika hapa saa 4. Na nimetumia boat kutoka hili mpaka Mkokoni, tena kutoka Mkokoni mpaka Kiunga. The challenge that we are having with the road is unprecedented. Kwamba inasemekana kwamba huku kuna area ya security. Basi kama ni security area, kwa nini kusiwe barabara kutoka Lamu mpaka kutoka hili mpaka Kiunga? Ili hata hawa watu wanao wanaweka usalama, watoto wetu, vijana wetu, wapate kuwacha kuuawa na hizo ID. Eko na Al-Shabaab toka. Na uchungu, watoto wana. Mimi hapa nimesoma, lakini. Nikaenda kwa ofisi, kwa sababu kuna mwenzangu amesoma na akona ID. Nasoma mpaka form 4, lakini sina right ya kupata kazi. More than 3.